Boss. Mbona stress? Mbona stress? Nikijua tu bwana, nimeshatembea sana kasema pumzike juu bado safari ni ndefu, sasa nikupumzike tu na tena unaenda. Kama kuna stress na kupiga. Nikupumzika tu bwana. Jua inawaka bwana na ukiangalia kazi. Kazi iko chini. Bwana, wote wanunui? Sahi. Kama chakula ni sawa. Na sasa vile ulianza umeuza hata leo inafika saa 9 bado. Na kuna wengine wanakutegemea nyumbani. Si lazima. Lazima uwe na unyama. Hiyo ndio inakukula kichwa. Unajua mtu akinamisha hivi haezi kuwa analala. Nikufikiria. Kama unaona kama kuna kujidimia ingine hapo na unajua ulishatoka huko kwa nyumba. Najua kutoka huko inakuwa rahisi lakini kurudi. Najua lazima ikuwe na mpaka ikuwe na shida bali kurudi ni matango sasa msimi. Sababu kuna wengine wanakutarajia na chakula. Si wanasema fulani alitoka. Hata mtu anaweza kopa kitu ya mtu alafu anasema bwana baba atakuja. Kama ndio sasa wewe pia umeenda huko ukajipiga naona. Sasa unatafuta tu gari nyingine unaipumzika tu hapo. Pole pole tu ili akili yako siende sana kwa jili wakati unatembea kwa jua hivi. Na uoni dalili kama sio sawa. Hata roho yako inaendelea tu na kusonga mbali kabisa. Badala ukakaa chini utulie kidogo hivi upelekwe na usingizi. At least unaweza amka jua ikipumzika ikipunguka kidogo unaweza sema wacha tena niamkie sasa. Sasa vile ujauza leo nyumbani unarudi. Umekula lunch? Bado. Nani utakula aje na huku muuza? Yes. Nani utaendea tukulani kwa na mimi nimetoka na sijafanya kazi. Wakati ulikuwa unatoka huyu mtu hakuwa ametarajia tu utatoka. Sasa hiyo ni yako wewe. Sasa utafanyaje jioni ukifika nyumbani? Tuseme imeenda hivyo ujauza, utafanyaje na family? Na sasa utafanya. Sasa utafanyaje bwana? Si wewe utarudi tu. Hawa utalala nje. Si utarudi tu, unajua hata Mungu pia anajua. Nikosa leo kesho saa zingine unaweza sema hiyo ya leo saa zingine alipatia mtu, lakini sasa yako itakuwa kesho. Unaweza pambana au unapambania kiti ya kesho. Lakini wewe unapambana sana. Lakini Mungu anajua vizuri atakulipa wewe kesho. Atasema tu huyu mtoto wangu jana. Hakusikia vizuri, sasa acha nimpigie hata mara mbili hata kama. Mwambie nani na kila mtu ako na zake. Sasa tunaongea na wewe hivi. Wewe pia uko na zako. Sasa tuseme nakujia wewe tu bwana, sasa vile unaniona hivi mimi niko hivi hivi. Wewe ukitolea ushuhuda wako nitapata kama saa zingine imepita hata yangu kidogo kienda mbele. Sasa narudi nina nyamazi tu, lakini inaniuma sana. Ni bila kuna kitu unaweza fanya. Unalipa nyumba? Nyumba unalipa? Na bwana unaweza ishi kwa nyumba ya mtu gani? Bila kulipa. Ushalipa? Februari, babu, Januari, babu, Desemba. Kwa nililipa basi kuna account ingine bado wanalipa. Sasa unajua ni hata yeye pia akiwa mtu mzuri unaona tu. Ni pesa ngapi rent? Ile yangu ni 30. 1000 tatu. Sasa hivi unajua hapa town na nyumba zenye zilikuanga 800. Moja saa hii jina yenye kumzuri kwa mtu akishajenga nyumba yake ni 2000. Mtaki kiene saa hii uwezi pata ya kitu kama 1000 ama 2000. Mtaki. Iko aje stock ya nyumba yako ya family? Stock ya? Ya vyakula, mahindi labda. Bwana wewe unaweza kuwa na stock.
stock ikiwa kwa nyumba, mtu akiona kazi ni mbaya anaweza sema ah niko na ya leo. Sasa nisikae kwa jua sana, niende nipumzike kwa ajili ile stock bado. Lakini kitu yenye nafanya unaona mtu anashinda tu chini ya hiyo miti, anashinda tu kwenye unasema umeenda hata umepata watu wamelala tu hata hakuna mtu ana stock yoyote kwa nyumba. Kitu yenye naweza baki stock ambayo najuanga yeye akosangi kukua kwa stock ni chumvi juu. Ni kitu yenye hata nikikuomba tu siwezi tumia yote, lakini niliomba na umenipatia paka siwezi tumia yote, naweka kidogo na vile linabaki. Sasa chumvi ndio kitu yenye mtu akiweka kwa chakula inaweza baki ya kuweka, lakini si ati chakula ingine ati unga subini. We boss, sijakuuliza bure, utaniruhusu tu around. What? Natoka tu around, sitoki mbali. Oh. Natoka around. Baba, asante. Unajua, unaweza ongea na mtu na ujui ati ni nani. Na ujui nani amekutuma hivi. Kweli kusema ukweli nimeshatembea. Niliamka asubuhi nikaanza na kitu hiyo. Wenye unaniona hivi, mtoto wangu iko kwa shule, ilifukuzwa. Natakana pesa nyama sahari ya second. Sijaipata pesa. Nilikopa mtu 500 nikatuma nayo mtoto, nikieleza mtoto wacha nitembee kidogo, nikipata kidogo nitaenda nayo shule sana. Sasa hiyo ni hesabu inaniuma hapa. Nikikuacha upande achakuna. Kwa ajili yule kuna mtu anadini nayo hapo ni basaba, samu wenye anachunguza jetpass ya kuingia kwa kidogo. Niliambia mtoto atienda uambia huyu mtu mimi mwenyewe nakuja kuongea na wewe. Naam, nitapatia mtoto shilingi 100. Naam. Sasa kenye inanisumbua hapa hii. Nimechoka hapa, sijapata pesa. Sijui huyu mtoto alifukuzwa na ile pesa yake ama imekwaje. Sasa nilianza kulala pale, nikapata kama hapo sio sawa, nikasonga hapa nikapata hivi. Ndio nikasema acha nianike hapa juu, hata kuweka hapa hivi pia anaweza pata juu hapa ni barabara, anaweza pata mtu mwenye anatoka huko akiona kivuli anasema eh, si hii ni kitu yenye inaweza kunisaidia ni pesa yangu. Sasa hiyo pia ndio hesabu yenye niliweka nayo huko. Lakini yenyewe nilikosa mwelekeo mahali mimi naelekea. Naam. Baba, Mungu akubariki mahali hii pesa imetoka. Naam. Mungu akubariki kwa ajili nimejua hata kama mtoto wangu atafukuzwa saa hii. Sidhani kama itafukuzwa saa hii. Ili napeleka tu saa hii huko ambapo kama kidogo inaweza baki. Inaweza anguka nayo. Thank you so much. Nayo tu. Sijakuuliza maswali bure. Unajua nimeona mimi ni mwanaume. Na pia nimefanya mali mali. Nimeuza mali mali. Oh. Najua wakati nilikuwa napumzika na lala kulikuwa na sababu. Na unajua shida hii iko. Hii kazi yetu hii mimi naweza sema ni kama watu ndio wameingilia. Wengi kusaidia kwa ajili hapa nyuma hizo miaka za nyuma 2010 huko. Alikuwa unaweza uzia mtamu. Na saa hii hakuna. Uko na simu? Sorry. Simu niko nayo. Inafanya. Iko, lakini ujuzi iliharibika nikapeleka kwa fundi, ni hizi tu za button hizi ileta kichwa tu ati nikiweka pin anazimika. Sasa lakini line uko nayo? Ni nayo hii niko nayo. Line. Ni 07 07480 480. Mimi form 2 anaenda form 3 next year. It's okay. Tuko pamoja. Hey, Mungu akubariki. Thank you so much. Sawa. Haya.